nafsi yangu ya kutamani. Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wakati mwingine mzuri kabisa ametujalia mimi kuungana pamoja na wewe kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naitwa Innocent Mashauri, na neno ambalo tunalitazama kwa siku ya leo, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na mstari wa kusimamia unapatikana kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Naomba nikusomee, halafu baada ya hapo tutaendelea kiundani zaidi. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Na somo ambalo tunajifunza leo, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na maandiko ambayo tumeyasimamia ni kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Maandiko kutoka katika kitabu hiki yanaeleza jinsi wana wa Israeli walivyosafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Kama tunavyofahamu, Mungu alitenda makubwa kwa kuwatoa kutoka Misri na hata kufika katika mji wa ahadi. Katika sura hii ya 20, Mungu alimuita Musa na kuzungumza naye kwa habari ya watu hawa waliosafarini kwenda mji wa ahadi. Katika safari ya wana wa Israeli kuelekea katika mji wa ahadi, njiani Mungu aliangalia mioyo yao na kuona kwamba bado mioyo yao haijamgeukia yeye, na badala yake bado amebeba miungu ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuita Musa juu ya mlima na alizungumza naye kwa habari ya wana wa Israeli. Akamwambia awaambie wana wa Israeli maneno haya kutoka katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa saba, kama tulivyosoma hapo awali. Lakini wana wa Israeli, baada ya kumsubiri Musa kwa muda bila mafanikio na ya kumuona, waliamua kujenga sanamu na kuiabudu kama mungu wao. Kwenye kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka wa nane, baada ya Musa kufika chini ya mlima aliwakuta wakiabudu sanamu. Hasira yake iliwaka hata akavivunja vibao alivyopewa na Mungu mikononi mwake. Hii habari inapatikana kwenye kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 15 mpaka wa 24. Chochote ulichokishikilia na kukitumikia, hicho ni kinyago, yani sanamu, tunaweza tukasema hivyo. Na Mungu anasema kuwa usiwe na miungu mingine ila mimi. Yani siku hizi hata Jumapili imekuwa na muda kidogo sana kwa ajili ya Bwana, na muda uliobaki unatumikia kufanya mambo mengine. Hayo mambo mengine ni vinyago, yani ni sanamu ambayo inakuzuia wewe kukutana na Mungu. Musa alifanikiwa kurudi na kuongea tena na Mungu kwa habari ya wana wa Israeli, na hatimaye safari yake iliendelea. Unaweza kutazama hivyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24. Lakini walipofika Kanani, bado aliendelea kukumbatia sanamu zao. Yoshua naye aliagizwa na Bwana kuongea na wana wa Israeli kwa habari ya kuchagua ni nani watakayemtumikia. Ni nani watakayemtumikia? Kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 mpaka 15. Lakini pia Yoshua 23 mstari wa 12 mpaka wa 14. Chochote kisichokuwa cha Roho Mtakatifu ni sanamu mbele za Mungu. Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu katika maisha yako, hiyo ni sanamu mbele za Mungu. Katika siku za leo kuna mwingiliano mkubwa sana kati ya watu wa mataifa pamoja na watumishi wa Mungu. Na nyuma ya mwingiliano huu kuna dhambi. Na ndio maana siku za leo hata makanisani nyimbo zinazoimbwa wakati mwingine zinakuwa na mwingiliano kati ya madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu pia. Kwa kuwa nyimbo hizi zinakuwa na ala ambazo sidhani kama zinastahili kuwa katika madhabahu. Kuchukua nyimbo zilizo katika madhabahu ya shetani ni kama kukaribisha mapepo ya dhambi kutoka katika madhabahu ya shetani ndani ya nyumba ya Mungu. Jikague siku ya leo na uangalie ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi kubwa kuliko Mungu, ambacho ukikisikia kinakufanya uache mambo ya kimungu na kukimbilia. Baada ya kujua na kutambua hicho kitu, jua sasa kuwa ni sanamu mbele za Mungu, ambalo Mungu anasema kuwa usiabudu mungu mwingine ila yeye tu. Mungu akubariki sana. Kwa ufupi sana, imempendeza Mungu tufahamu somo la siku ya leo,
usiwe na miungu mingine ila mimi. Na tumesimama na kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Kutoka kwenye madhabahu ya siri za Biblia, mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.